Au wamebeba ilikuwa na mgani gani hiyo? Ni pikipiki tunafungulia kama mzigo. Ametuambia kwa sasa hawa mjue ni security wanaingia. Kunja hiki kitu kwa Oi, unafungulia hapa. Acha. Wachieni sasa wachungaji.
Mungu tunakushukuru kwa sababu safari ya Freddy imegoma. Hatutamuona tena, hatutashiriki naye tena. Hivi ndivyo tunamuona kwa mara ya mwisho, tukimwelekeza katika nyumba yake ya milele. Baba, utukufu na shukrani ni kwako, kwa sababu kwa mapenzi tuliyompenda nao umempenda zaidi. Jina lako libarikiwe na jina lako liheshimiwe, na ni kwa Yesu tunaomba.
Comunque con dei matto che io so che ti alzi.
Ina rekodi tu ndio watengenezea video. Kwa hiyo tuteka kwa juu. What's up?
neriuba Oshbarasho Yesu abezanga asugwamo umundu moyo murahino mura Yesu aramua itajiye Masiyali neriuba Oshbarasho Yesu abezanga basugwamo umundu moyo murahino mura Yesu aramua itajiye Masiyali neriuba Oshbarasho Yesu abezanga asugwamo umundu murahino mura Yesu aramua itajiye Masiyali neriuba Oshbarasho Yesu abezanga wanaume mnaweza Omundu moyo murahino mura Yesu aramua itajiye o Masiyali neriuba Oshbarasho Yesu abezanga Yesu aramua itajiye Masiyali neriuba Oshbarasho Yesu abezanga umundu moyo Yesu aramua itajiye Masiyali neriuba Yesu abezanga umundu moyo no murabu Yesu aramua itajiye Masiyali neriuba Yesu abezanga umundu moyo Yesu aramua nikimaliza kazi nitavalishwa nikimaliza kazi nitavalishwa taji nikimaliza kazi nitavalishwa taji imewekwa tayari taji imewekwa tayari taji mbingu imewekwa tayari taji imewekwa tayari taji mbinguni imewekwa tayari taji imewekwa tayari taji ya mama imewekwa tayari taji imewekwa tayari taji ya kanisa imewekwa tayari taji imewekwa tayari Asanteni sana wamama, tulishaweka taji hapa mbinguni ya hapa duniani. Tunataka nimkaribishe our sister Sheila aombe ni kwa sababu ya taji. Asante baba yetu, asubuhi ya leo umekuwa mwema kwetu. Tulipoomba kutoka kwako Jehova, tuneemesha ndiposa tumefika saa hii. Tazama Bwana, kazi Fredi alifanya hapa duniani ni wewe ulitambua. Tunaomba Jehova ikakubalike mbele za macho. Tazama Bwana, umetoa taji hii. Ni kwa kazi njema Fredi hapa duniani. Tunaomba Yesu aweze kumpokea kazi yake Jehova. Mtende wema. Tunapopokea kazi hii kaweza kudumu ndani mwetu Jehova. Jina lako likutukuze Jehova. Tazama Bwana, kanisa limemtaka. Ametenda kazi kanisani Jehova. Unamjua Jehova na moyo wake Jehova. Kaipokee roho yake. Kaipokee kazi yake. Kampe makao mema. Kamnawisha Jehova. Nawisha jamii yake. Simamisha mke wake. Mtie nguvu. Wewe ndio mfariji wa kweli. Wewe ni baba wa yatima. Wewe ni mume wa wajane. Wewe ni mtetezi Jehova. Unatia nguvu, unafariji. Jina lako
ikaweza kutukuka. Ni kwa Yesu tunaomba tukiamini. Nataka tuombee sadaka. Shukuru Mungu. Wanasema wakati unaofaa na wakati usiofaa, yeye anabaki kuwa Mungu. Freddy amekuwa kijana yangu, na Freddy vile wamesema ni mtu alitamani kujifunza ama kujua. Vile mama mlinzi amesema, Freddy amekuwa mtu wa msaada sana katika kanisa letu. Sana sana, kutoka kwa local meeting mpaka kwa monthly meeting. Tumepoteza a very committed boy, very committed. Tumepoteza, wacha tu Mungu atufariji. Huwa mara mingi mnasema sisi wote tuko safarini, tuko stage, na gari la mtu likikuja then unapanda na unaenda. Kwa hivyo gari la Freddy lilifika, Freddy amepanda na ameenda. Vile pastor amesema, Pastor Judy amesema, Freddy kwa listi yetu ya mission ambayo tunaenda Mumias December kuanzia tarehe 10, Freddy alikuwa number 6. Na sijui tutatoa wapi mtu mwenye ata replace Freddy number 6. Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo tashukuru Mungu, acha Mungu atutie nguvu, Mungu aendelee kutufariji. Edgar Miheso, Kabete monthly meeting. Thank you. Tunawashukuru sana. Vile wamesema wawase wa boda, nyinyi ni wa nguvu siku zote. Mboirwe mahono nevidenje, unwa kwanje sikula moluba, tiboni tanje sitirarula, mwabioso ukule. Mboirwe mahono nevidenje, unwa kwanje sikula moluba, Simoni ambayo tumeyasoma yametukumbusha na yametuambia, na siku inakuja, na siku imekaribia sana, saa ambayo kila mmoja anarudi nyumbani kwa nyumba yake. Maneno haya yanapokuja unayachukuaje? Siku moja, jambo moja ambalo mlinzi hajawaambia mlinzi wa National Agriculture, Fred alitubu dhambi kanisani chini ya uangalizi wa mchungaji anaitwa Hesbon Indula. Fred akatubu dhambi ya kuwa mwizi. Akasema alikuwa mwizi, na akatubu akasema, leo ninakuja mbele ya madhabahu, ninaomba nisamehewe mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya macho ya wanadamu, kwa sababu nimekuwa mwizi nikiwaibia watu, nimewanyima watu amani, nimewanyima watu furaha. Fred akakuja akasema, naomba mbele ya kanisa. Habari hizi unapozisikia, sijui kama unanielewa. Maisha ya mwanadamu ni mafupi sana duniani, na katika ufupi wa maisha ya mwanadamu duniani, maisha yamejaa taabu, maisha yamejaa shida, maisha yamejaa mahangaiko. Wanadamu ukienda pale barabarani ambulance zinapita, ina maana kwamba wanadamu wamejaa matatizo, wanadamu wamejaa shida. Mimi hii ambayo tuko nayo tunatembea, lakini neno la Mungu limekuja limezungumza nasi. Nataka umpatie mtu high five na umwambie kuna mahali watu huendanga. Hizo ndizo habari ninakuja kuzungumza, kwamba kuna mahali watu huenda. Hata wewe uliyekuja katika ibada hii sahihi, kuna mahali unaenda. Baada ya ibada hii kuna mahali tunarudi na ni nyumbani.
ikiwa nitaenda na wewe kwako, mimi nitakuwa mgeni wako, lakini hapo sio mahali mimi huenda. Baada ya ibada hii ya Fredi tukimaliza, kuna mahali tunarudi na ndio nyumbani. Nisikilize kidogo nianze kupatia habari za maandiko. Yesu mbele ya Wafarisayo akiwafundisha umuhimu wa kulitii na kulijua neno na kuyafuata mahusia yake. Wafarisayo wakiwa wamemwekea mitego na mambo mazito ya kumlaumu, lakini Yesu katika unyenyekevu anawafundisha mambo yanaingia ndani. Lakini katikati ya wale waliokuwa wanasikia kama kanisa ninalozungumza nalo, kuna wale walikuwa tayari wamemwekea mitego, wanataka kumshurutisha na kumhukumu. Hata watu walipomfuata, wengine wakakataa kumsikiliza. Lakini nisikilize, nina habari juu yako. Kuna mahali watu huendanga. Kweli kuna bidii unatafuta pesa, kuna bidii unabadilisha mavazi, lakini one thing I need to remind somebody, kuna mahali watu huendanga, na watu huenda kulingana na matendo yao. Bwana Yesu asifiwe. Umekuja hapa, umekaa pamoja nasi. Ukiangalia hili boma unaona makosa mengi. Ukiangalia hawa watu waliokaa unayaona makosa mengi. But I want to remind all of us, kuna mahali watu huendanga. Una bidii ya kutafuta pesa, hauna nafasi ya Mungu. Nimekuja kukukumbusha, kuna mahali watu huenda. Umepotelea kwa mipango ya kando. Utakapomalizana na yeye, sisi tutaingia, kwa sababu kuna mahali watu huendanga. Hamsikii maneno? Baada ya kutafuta pesa kwa bidii vile unatafuta, kuna mahali watu huenda. Baada ya kuleta premature death kwa Fredi, kwa sababu ni kijana amezaliwa kwa hii mtaa, hapa mahali hawaoni kama kuna nyota inaweza kutoka. Mumefuata Fredi mpaka Nairobi, mmeua Nairobi. I have come to remind us, kuna mahali watu huenda. Hata kama mtawaacha watoto wa watu mapema, kuna mahali watu huenda. Hii maneno hatutafichana. Fredi kukufa katika miaka hii, mimi sisemi ni mapenzi ya Mungu. Nakuja kukusa watu wenye wanafuatanga watu. Labda mnafuata watoto wa watu kwa kioo, labda mnafuata watoto wa watu kwa madhabahu. Nimekuja na habari hizi, kuna mahali watu huendanga, na wewe utaenda hapo pia. Yani msumbue Fredi asisome vizuri, msumbue mpaka mmetesa watoto wake. Enough is enough. Hata kama mmeamua hivyo, kunaye Mungu anayetetea wachane, kunaye Mungu anayetetea watoto. Nimekuja na habari njema, nimekuja kuzungumza na wanabodaboda. Bodaboda baada ya kazi, kuna mahali watu huenda. Kanisa, nimekuja kuzungumza na nyinyi. Baada ya kuwa viongozi kanisani, kuna mahali watu huenda, lakini sijui unaenda wapi. Oh yes. Sijui unaenda wapi. Yes. Maandiko yamesema baada ya Yesu kuzungumza nao, kila mmoja akarudi nyumbani, akaingia kwa nyumba yake. Yes. Kuna uwezekano kama ulikuwa kwa mipango ya kando, utaingia katika nyumba yako ya usherati. Yes. Kuna uwezekano kama ulikuwa mchanja, ukaingia katika nyumba yako ya uchanja. Yes. Kuna uwezekano kama ulikuwa mlevi, ukaingia katika nyumba ya ulevi, kwa sababu kuna mahali watu huendanga. Hallelujah. Duniani tunapita. Yes. Unavalia wanawake wa wenyewe vizuri, unapakia wanaume wa wenyewe mdomo. Yes. Alafu unawasmailia, unawaangalia. Kuna mahali watu. Hallelujah.
Mungu amekupatia mwili mzuri. Utumie mwili wako kwa ibada ya Mwenyezi Mungu. Oh yes. Sasa wanadamu tumepata matatizo. Matatizo tulio nayo, hata ukiangalia kila mtu, pastor nimevaa kwa sababu I wanted to impress people. Vile mtu ameshuka, hajashuka kwa sababu ya kushuka. Ameshuka kwa sababu anataka watu wamwangalie, wamwambie hii yako imeweza. Yeah. Mungu amekupatia tu kamwili kanyuma kadogo, lakini kwa sababu unataka watu waangalie, umeenda kutafuta daktari, amedunga shindano, watu waangalie kama imekuwa kubwa. Kuna mahali Watu wendanga. hizi vitu unafanya ni sawa, hii tabia unafanya ni sawa, hii kiburi uko nayo ni sawa, lakini kuna mlango unafunguka. Kuna mahali watu wanaendanga, kuna mahali watu wanaendanga. Matendo yako ikufungulie mlango kwa matendo uliyofanya duniani. Amen. Maandiko yanazungumza, yanasema hivi, na kila mmoja akaingia kwake. Yes. Sijui wewe unaenda wapi. Fashion leo hii si mitindo ya dunia. Fashion leo hii si kizungu mingi unaongea. Kuna mahali kizungu hufika mwisho. Yes. Watu wanabidia kutafuta magari. Yes. Watu wanabidia kutafuta pesa. Watu wanabidia kununua manyumba na kununua mashamba na kuvunja ndoa za watu na kuroga watoto wa watu na kuua watoto wa watu na kusambaratisha maboma ya watu, lakini majira yamefika. Saa ya Mungu imefika. Saa ya Mungu imefika. Saa ya Mungu imefika. Nimekuja kukumbusha Chepsui, kuna mahali watu Wendanga. Oh, hallelujah. tuna watu wa miraba minne. Yes. Pia wao kuna mahali wanaenda. Kabisa. Kuna watu wa kiburi. Pastor Ilwata wangu hutukwenya husiewa, lakini laha nishi na humala. Kuna mahali hunaenda abundu abantu batitanga. Hallelujah. Hii kiburi hii Yes. hautaki Mungu. Mtu amenikumbusha hata Raila alienda. Hii pesa inakupatia kiburi. Yes. Ngozi ya kanisa inakupea. Ukikufa kesho, mimi nimeingia kwa nafasi yako. Yes. Kwa sababu kuna mahali watu wanaenda. Yes. Na wakienda kuna mwingine anaingia. Yes. Wacha kiburi, mtafute Yesu. Amen. Wacha kiburi, mtafute Yesu. Amen. Sasa nisikie ninapomaliza. Mahali ambapo watu huendanga, ni vizuri kama utaenda mahali ambapo ulifanya mahusiano na Yesu. Yes. Hallelujah. Sikatai unakunywa pombe. Sikatai inasoli ni kitu ya kawaida. Pastor, hata sikuoni vizuri mpaka niende nikapige, na wanasema ingine wanapiganga na maji. Njira kala ukagira kujua ila Oh, yes. Yes. Baada ya kukupeleka pole pole, kumbuka kwamba kuna mahali watu wendanga. Oh yeah. Unataka uende wapi? Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kuna ndugu anatoa ushuhuda hapa. Yes. Hii maneno ya njira kala ukangira kuri bakukabaira abandi tawe. Kuna mahali Mungu ametutoa, na ndio mahali tunataka tuende, kwa sababu tukikumbuka vile tulikuwa jana, sivyo ndivyo tulivyo leo. Maana kuna mahali watu wendanga, na sisi tunataka tuende hapo, mahali ambapo Bwana ametuandalia makao. Kuna watu wameacha ibada, kuna watu wameacha kanisa, kuna watu wameacha ushirika kwa sababu walikuja kanisani wakakosewa. Mkumbuke alisema hivi. Yes. Msiache tabia ya kukutana. Yes. Msiache tabia ya kumtafuta. Oh, hallelujah. Chepsui, kama mnanisikia, masaa yamefika. Yes. Tunaweza kutoka hapa ukaenda kupumzika kesho. Fred ametukusanya hapa. Yes.
tunamwambia kwamba Mungu aipokee roho yake. Fredi alikuwa kwa Levites pale town. Nilikuwa ninamfuata. Anza kuandaa mambo yako. Oh yes. Anza kuandaa mambo yako. Wanasema ninapomaliza hivi. Yesu alipomaliza kuzungumza nao, kila mmoja akaanza kurudi nyumbani. Morindo unaenda kubaki peke yako. Nani nisikie hii naongea kwa sauti ya chini. Kama atafanya uamuzi, muache afanye uamuzi. Yes. Yes. Rudia hapo pasi. Kama atafanya uamuzi, muache afanye uamuzi. Hallelujah. Fungie kwa sababu nani? Yeah. Boda. Mwarindi Morina aliye bwana yake. Chepsi. Ngoje Morina aliye bwana yake. Watu hapa tutailet tunafuka macho. Wengine wanaangalia Morina akikamera hashere. Hello. Hello. Wabolai mileage shilimuta yosi. Lakini katika mambo haya, ruhusuni Morina aliye mzee wake. Mpatieni amani. Yes. Yani msimpatie wakati mgumu wa kuregret kwa nini nilioleka hapa. Na hata kama kuna maneno tunayaona yanatuumiza, nataka hata kama tunakasirika katika Bwana, nikijua mlango wa maisha yangu uko tayari mbele yangu, na kama ninapumzika baada ya Fredi, naamini kwamba mlango wangu uko tayari. Bwana atanikaribisha, ataniambia ingia ndani. No wonder walio wanasema kujitanga mzioni. Ilikuwa ngumu nikimpata. Frida alikuwa anabeba maji shilingi 5 mtungi moja ndio tukule, lakini sikuona ugumu kwa sababu hapa ananichapa, hapa ananikelelesha, alikuwa ananipatia mapenzi. Hiyo ndio nilikaa na Frida. Nikasema hakuna haja ukae maisha ya raha upitie mateso. Wacha nikae hapa tukule kila anachotafuta. Hivyo ndio tulistruggle na Fredi, tukakuja tukafanikiwa, tukapata mtoto wa kwanza Blessing. Nilipopata Blessing, maisha bado ilikuwa hard. Nilipata mimba, nikakimbilia kwa mamangu. Mamangu akaniambia, nyinyi watoto wadogo mtafanya nini? Kuja tu nyumbani. Hapo ndipo nilienda nyumbani, nikakaa, nikajifungua Blessing nikiwa nyumbani, nikachukua Blessing akiwa miezi 3, tukarudi Nairobi. Tumestruggle na Fredi, akifanya tu kazi za mijengo, akakuja akaanza pikipiki. Wakati kujifunza pikipiki ilikuwa ajali kila saa, nikakata tamaa, nikamuuliza, utaweza kweli ama uachane naye? Akaniambia nitaweza. Hakika aliweza. Tumeng'ang'ana na life, amefanya Tenderfoot, ameteremka Westland, akateremka hadi Tao, akafanya kazi Tao. Alipoteremka Tao akaniambia, mama, maisha tumekula imekuwa ngumu sana. Nataka nikuweke maisha mazuri. Hakika hata mkiangalia hiyo history, maisha yetu ilikuwa sawa. Fredi anakaa mtu ako na gari, Fredi anakaa MCA. Ukweli uongo? Fredi alikuwa anaenda mbali. Fredi alikuwa anaenda mbali wapendwa. Hakika Fredi amemalizwa. Sitadanganya. Fredi ameuliwa. Na mwenye ameua Fredi kama ako hapa, nakwambia uko na familia, uko na watoto. Pia wewe ujui ni nini kitatokea wapi. Fredi ameuliwa. Siwezi sema ni mapenzi ya Mungu. Basi asante kwa kuhubiri kwako. Umenijenga, umenisimamisha tena. Na ukumbuke pasta tukiwa na ulisema break the assignment. Nataka kubreak. Sema ikutoke. Nataka niseme imtoke. Nimekaa na
Fredi. Sema mbele ya jua leo Kama tuacha. unasikia umechoka unaweza kaa chini. Na kama umeshiba ndio. Nimekaa na Fredi for 8 years now. Huwezi kaa na mtu akose kuambia life story yake. Fredi amehangaika. Fredi amehangaika maisha yake yote. Akaniambia mama, hata ukiona nimefikia hapa, nimetoka mbali. Nimehangaika. Yokozuna ameitwa chokora. Yokozuna ameitwa mwizi. Yokozuna ameitwa majina mingi sana. Mbali hata nikiwa na yeye, nilikuwa nakutana na watu wananiambia huyu ndio mwanaume umeona unaweza muolekea. Hakika Mungu ndiye alinituma kwa Fredi na akajua kwamba nitabadilisha maisha yake. Na niliyabadilisha. Hata theology inasema wakati alinioa 2018, aliokoka 2018. Tulimkimbilia Mungu na tukajificha kwa Mungu. Hakika wapendwa, nawaambia Fredi hangekuwa amejoin watu wa bodaboda, hangekuwa alikuwa kanisani, haya maneno yatokea Nairobi, sijui ningesimama wapi, sijui ningeanzia wapi. Mimi nawarudishia shukrani wana bodaboda na kanisa, mmenishika mkono. Mimi ninaposimama hapa nina huzuni pia. Fredi ameniachia watoto wawili. Nairobi bado kumekuwa kuhangaika tu. Fredi hakuwa amenitolea mali. Fredi hakuwa amejenga. Nina watoto wangapi? Kijana akonda mwaka na miezi 4. Hakika wapendo, tunapoongea hivi, nilipofika hapa asubuhi saa 12, nimelala kwa tent na watoto wangu. Nimelala kwa tent na watoto wangu, mtoto wa mwaka na miezi 4. Nimelala kwa tent. Fredi hajaingishwa kwa nyumba yoyote hapa. Hakika mtu akikufa ni sukari. Mbona msiseme ukweli ya Mungu mtaka? Mungesema tungetaka pesa tumuzike Lang'ata. Mungesema Fredi ataingia mahali popote. Fredi amekuja, Fredi alikuwa amesimama na hii familia. Fredi amewaunganisha nyinyi wote. Fredi amesimama na nyinyi. Fredi ameenda mpaka Ujombani, ameunganisha familia. Fredi amesimama na familia yake. Mkikuja Nairobi mnapitia kwangu. Hata kama sina, Fredi anatafuta mnakula. Hakuna siku nimekaa na mtu kwangu akalala njaa. Saa hii mmenionyesha madharau. Nataka nizike Fredi. Fredi, nakwambia kama unasikia, nakuzika na nakuacha. Sikupenda kwangu, ila nikupenda kwa familia yako. Wacha niingisha mahali popote kwenye nitakaa ili nikakulea hapa. Fredi, nakuzika na naenda na watoto wako. Naomba unipe amani na upatie watoto wako maisha mazuri. Mimi ni hayo tu. Mbarikiwa. Mwenye anaona nimemkwaza anikuje. Quantum. Tutafanya kama historia.
Naomba ya kwamba bodaboda italeta mwili mahali Naangalia waya, hiyo waya. Wako na sisi langu. Shikilia hapa hivi ndio naangalia kufika pale.
Uende hata kwa Alex chukue kwa Alex za wana jam. Zoom kwa Alex pole pole. Ona mguu mmoja hivi. Ndio inarudi. Ndio pole pole. Wanene walikuwa wamerudi 9. Sasa hivi wamerudi to 96. Walikuwa 9. Burayo niplea ndugu zangu bali nami. Na waniji wao wametengwa nami kabisa. Watu wa mbali yangu wamekoma. Na rafiki zangu ni wapendao wamenisahau. Wakao nyumbani mwangu na vichakazi vyangu wamenihesabu kuwa mgeni. Mimi ni mgeni kweli machoni pao. Kulingana na maandiko matakatifu, Kennedy alipokuwa hai, baba alikuwa na uhusiano mwema na rafiki zake, ukoo wake. Sasa ametangana mbali na hao. Tunamwelekeza mahali ya kungojea parapanda ya mwisho. Bariki kikosi ambacho kinawasindikisha kwa jina la Yesu mwema na kuamini. Amen. Usimweke chini. Leta hiyo ingine stool. Usimweke chini. Weka hapo, usimweke chini. Weka pale. Siwezi kubali. Sana yangu Kozuna. Leria Kozuna. Kozuna. Mungu akubariki. Unatoka mbali unaingia hapa. Kozuna. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa tabu. Yeye huchanua kama vile ua kisha ukatwa, hukimbia kama kivuli wala hakai kamwe. Kulingana na maandiko matakatifu, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ana tabu nyingi, lakini Kennedy amemaliza, ako mkononi mwako. Baba, neema itoshe kwa jina la Yesu mwema na kuamini. Amen. Kozuna, Fredi Kandambi, umeniua. Umeniua Kennedy wewe. Utoe mix.
Wewe capture card. Ama ushikilie hapo nini kama capture card. Ushikilie hapo basi ndio mziki. Wale watu. Oi! Sawa, kuna mbali muziki inaishia. Kwa sawa. Hawezi kukata tu. Mwingine bwana mwenye ananisaidia bwana. Umeniacha hata kwa Zuna bwana. Kwa bwana. Basi kama Kristo alikufa akawa hai tena mbali bwana. Kwa sababu kwa Zuna mmoja hapo. kwa Zuna. Wacha lala. Sababu ya maandiko matakatifu Biblia inatuhakikishia kwamba wanadamu waliozaliwa na kufa ni mali ya Bwana, akiishi mali ya Bwana. Naomba haya machache kwa jina la Mwokozi wetu. Amen. Roho yangu imezimika, siku zangu zimekoma, kaburi i tayari kunipokea. Ni asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu kwa utatu wa Mungu wetu. Tazama jinsi neno lako linavyosema, tayari kaburi liko tayari kumchukua kijana mfalme. Ile kaburi ambayo tunamweka ndani Kristo linangojelewa wakati parapanda itakapolia. Tazama Kristo anapoingia katika kaburi, Kristo akaweze kulala salama. Naomba machache nikamiliza sababu Kristo ndiye mkombozi wetu, naomba na kuamini. Amen. Kama tuingie wanaume ndani. Kazi rahisi. Ingieni wanaume wanne. Ina iko sawa ina. Mtotoka acha. Hakikisha bora Cheki. Anasema ukiona ingine na kuondoa ile. Shika chini. Shika chini.
ahadi ya Bwana imempendeza mwenyewe sasa utaiweka mwili wake ardhi kungojea siku ya ufufuo ambao wafu watakaposikia parapanda na sauti ya mwana wa Mungu, nao watatoka waliofariki ndani ya jina lake Yesu Kristo na kusimama mbele yake kupokea thawabu yake kwa matendo ambayo wamefanya katika maisha yao. Roho yake tumekuachia Mwenyezi Mungu, na wote tuseme amen. Ni asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu kwa utateni Mungu wetu. Tazama Kristo mfalme, tunajua kwamba Baba unachukua wakati kijana huyu alipozaliwa, na Yesu mwana wa Mungu siku yake wakati imefika, Baba ako mikononi mwako. Tazama Kristo, roho yake tumekuachia wewe. Yesu mwana wa Mungu, tunasema ya kwamba wakati amelala halale salama, na wale ambao wamebaki wazidi na uzima. Ninataka kataa mbinu zote za shetani. Shetani ambaye anakuja na tusoni kwa barabarani, nami namkataza Kristo kapate kushindwa. Wale wamebaki waweze kuishi. Baba, ukitenda nasema ni asante. Mapema na lile la ajali sasa Kristo kapate kushindwa. Wale wamebaki mfalme wawe na uzima. Ni asante Yesu, maana utatenda. Naomba machache nikabila sa Kristo aliye mkombozi wetu, naomba na kuamini. Amen. Kwa mama kuingia wimbo. Wimbo Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu kwa utateni Mungu. Baba, tunasema ni asante kama Kristo tumeweka mwili kupitia wakati parapanda kama Kristo, wale ambao wanataka kuweka mchanga mikononi Baba, utazidi kubariki kwa kwamba huyo kijana ameweza kulala na wale wamebaki wazidi amewacha watu watoto waweze kuwa na uzima, amewacha wote wawe na uzima pamoja na familia. Tuseme ni asante wote ambao ni bodaboda wamekuwa pamoja na wao, mfalme wa ajabu, wale ambao wamebaki wazidi kuwa na uzima. Ni asante Yesu, maana ututenda. Naomba machache ni kabila cha Kristo ni Mungu wetu na kwa kuamini. Amen. Leta hiyo pikipiki wewe.
Fred umesema mmetoka na Yokozuna mbali, kuja muende na yeye. Kuja muende na yeye. Oja, kwanza yake mchanga. Arera. Haya, bosi, nipeni ukipeana.